kura zetu pamoja 2022 itakapofika tuweze kuendelea pamoja na bwana William Samoei Ruto. Hiyo iko sawa? Kuanzia sehemu ya juu mpaka watu ya Mtoni tutapita laini moja. Kama sisi tutapita laini moja, sasa hiyo itakuwa baraka tele. Sisi hapa tumefuatana sote wabunge kutoka Pwani na tumekuja hapa. Na sisi mara hii tumesema wapwani wote watashikana na wataelekea upande moja, na upande si upande mwingine, ni upande wa William Samoei Ruto. Jamani, tumeelewana? Siku ya leo tumekuja hapa kuchangia kanisa hii ya Hola, na sisi tu sote tuko pamoja hapa. Na katika hali hiyo, sisi juzi tulizungumza vizuri pale Hola, hapa kuna skimu, na pia watu wetu ni wafugaji pamoja na wakulima. Lakini wale wafugaji ambao wako sehemu ya juu na wakulima ambao wako sehemu ya Mtoni, wote mara hii ni watu moja na tutapita laini moja. Mashamba, Rais Ruto amesema atatusaidia na mambo itaendelea vizuri. Bwana Rais, bwana makamu wa Rais, sisi pande ile ya juu ya Wayu, Waldena, Kalalani, kuja mpaka hapa Gururi, wewe umeshakuisha sema maji yaende yaangaliwe, na maji yameshukusha patikana katika mabawa hiyo Coast Water Board. Maji yamepata na wamesha tuletea kiasi ya pesa ambayo itatengenezewa hiyo maji. Kwa hivyo tunataka watu hao wa Coast Water waweze kwenda sehemu hiyo ya juu ya Wayu, waweze kututokolea maji ili watu wale wa juu pia wasikose maji.